Endo leta titi na umlete ukuje umuoe. Si ati. Aoe nani? Aoe ya titi. Oh, kwa bibi yake. Atiti ndio unaoa. Kwa nikumbushange vitu vingine. Sa nyingine kwa Katanga kuenda, nikijaribu Katanga kuenda. Nikiwa kuna kitu mbaya tumesahau. Awanda wanaza baby na bro. Sasa Rosalinda unafanya. Si nilikwambia niko na surprise. Kwa nini mbona unaongea bibi yangu? Mbona unaongea bibi yangu? Hizi ni suruali zako. Ati suruali zangu. Hizi ni suruali zako. Yeah.